Mpangilio ni kitu muhimu sana katika maisha ya kila siku. Ndio maana mtu mwenye mpangilio mzuri kwenye mambo yake huonekana ni mtu bora zaidi kuliko wale wasio na mpangilio mzuri. Vivyo hivyo kwenye music production, mpangilio unaweza kuifanya kazi yako iwe rahisi au kazi yako iwe ngumu. Hii ni kutokana kitu chenye mpangilio mzuri hufanya ubongo uamini kwamba kile unachokifanya ni kizuri zaidi. Karibu katika sehemu ya pili ya muendelezo wa video za kuhusu mixing. Bado tunaendelea na maandalizi kabla ya kufanya mixing. Unaweza nipata Instagram kwa jina la Aaron Beats, lakini pia kuna link nimekuwekea kwenye description hapo. Itakudirect moja kwa moja kwenye group la WhatsApp. Lakini ili kupata video zangu nyingi zaidi, subscribe hapo pembeni ili uweze kuona video zangu nyingine zinazofuata hapo mbele. Mpangilio wa vitu huanzia katika upigaji. Ukianza na mpangilio mzuri, hapo mbele hautapata tabu sana katika kupanga vitu vyako kwa ajili ya mixing. Katika FL Studio, mpangilio unaanzia kwenye channel rack hii hapa. Baadaye unakuja kwenye arrangement view na kisha kumalizikia kwenye mixer hii hapa. Hivyo basi, kwenye channel rack pamoja na arrangement view unaweza ka create groups mbalimbali za vitu vyako. Kama unavyoona, nime create groups za vitu vyangu nilivyovipiga. Lakini na kwenye arrangement view pia kama unaona nime create drums peke yake, lakini pia na plugin zote nilizozitumia nimezicreate peke yake. Kwa huo ndio mpangilio kabla ya kufika kwenye mixer. Tukienda kwenye mixer, arrangement niliyoifanya baada ya kuadi vitu kwenye mixer, kama utagundua ni kwamba vitu vya aina moja nimeviweka kwenye basi moja. Kama unavyoona, hii ni lead na vinanda vingine vyote vimeingia kwenye basi moja, lead na kodi. Lakini kick na bass vimeingia kwenye basi moja, snare pamoja na vitu vingine vimeingia kwenye basi moja, na hivi drum vingine vimeingia kwenye basi nyingine. Kisha hizi hapa drops zote zimeingia kwenye basi moja. Hizi hapa vimelodi vingine vimeingia kwenye basi moja, lakini kuna vingine sijaviweka kwenye basi yoyote ile, vimekuja kuingia kwenye basi ya pamoja ambayo nimeita melody bus. Tunapozungumzia maana ya basi ni track ambayo inabeba vitu vingi ndani yake. Kwa mfano kama hapa, drums zote zile nilizokuwa nimeziweka kwenye basi kule, zile basi zote zinakuja kuingia kwenye hizi hapa. Kama unavyoona, drops zote zimeingia kwenye drum bass. Alafu kisha hizi drum bass pamoja na melody bass zimeingia kwenye pre-master. Alafu pre-master yenyewe ndio inapeleka moja kwa moja kwenye master track. Hii pre-master yenyewe inanirahisishia mimi kuweza kucontrol vitu vyangu. Wengine wanasemaga uruhusiwi kupunguza sauti kwenye master track. Kwa hiyo ili kuweza kuwa huru zaidi, nimeamua niweke pre-master ili niweze kucontrol vitu vyangu vyote kabla havijafika kwenye master track. Kwa mfano nikitaka kupunguza sauti ya biti zima, naweza nikatumia hapa nikapunguza. Kumbuka hii ni biti ambayo tuliangalia kwenye video iliyopita, na huu ni muendelezo wa ile biti. Niliahidi kwamba nitarekebisha baadhi ya vitu. Kama unavyoona nimeweka zile transition kama unavyoona, lakini pia kuna vitu vingine nimeongezea. Kwa mfano kuna hii hapa, hii drum room hii nimeiweka kwa sababu drum room nimeassume kama hizi drum zangu zote nilikuwa nazipiga live. Kwa hiyo unapopiga live kwenye chumba lazima kuwe kuna ile reverb ambayo inasikika kwenye itakayorekodiwa kwenye hicho chumba. Lakini kuna vitu vingine kwa mfano kama hapa kwenye hizi hapa kwenye hivi melody vyote vimekaa kwenye sehemu moja. Kwa hiyo ni mpangilio mchache ambao nimeufanya ili uweze kuadi group kwenye hii channel rack. Kwa mfano kama hizi hapa nikitaka kuziadi kwenye group, na click hapa chini afu naivuta juu. Kama unaona imeshajiadi tayari hapo. Nikiklik hii juu, vivyo ukitaka kuitoa unaiclick tu inatoka, ukiklik inatoka. Hivyo ndio unaweza kufanya. Tukija kwenye channel rack kuadi kwenye group, unaweza ukaadi kwa njia ifuatayo. Unaclick kile unachotaka kukiadi kwenye group. Ukisha click unabonyeza Alt G. Ukibonyeza Alt G unaandika jina la group unalotaka. Kwa mfano drums, imekuja kwenye drums. Drums zangu zote hizi hapa. Kwa hata hizi samples zenyewe zimekuja kwenye drums. Hivyo ndio vitu unavyoweza kuorganize vitu vyako kabla ya kufanya mixing. Kwenye mixer nafikiri tayari nishazungumzia. Hebu tusikilize beat yenyewe baada ya kuifanyia editing kidogo. Lakini kabla ya kuisikiliza, labda nizungumzie kidogo kwenye nilichokifanya kwenye mixer hapa. Kwenye mixer hapa nilichokifanya nilikuwa natatua matatizo madogo. Kama unavyoona nimeitune vizuri hii lead
kwa kutumia hii hapa wave real time. Alafu kuna nimetumia fluid balance kubalance baadhi ya vitu. Nimetumia plugin mbili. Sana nimetumia fluid balance pamoja na nani. Lakini kwenye kiki, kama utakuwa uligundua ile biti iliyosikika kwenye tutorial ya kwanza, utagundua kiki ilikuwa ina attack kubwa sana. Kwa hiyo nikatumia hii hapa transient designer kuishape vizuri kiki yangu. Ni plugin bora sana kwenye kushape vitu aina ya percussion. Huku unaongeza attack, huku juu unapunguza attack. Hebu tusikilize biti yenyewe baada ya kuedit baadhi ya vitu kabla ya kuifanya mixing. Kwa hiyo ndio biti yetu, lakini kuna vitu nilivyovifanya hapa, labda nikuonesha nilichofanya kwenye hii hapa lead. Nilichokifanya hapa, kwa sababu lead ilikuwa inalia muda mrefu hiyo, nilikuwa nafikiri kama inaweza kumchosha mtu anayesikiliza. Kwa hiyo nikaamua kutumia njia ambayo ni tofauti kidogo. Kama utakuwa umegundua hiki kipande nimekikata hapa, nimekishusha hapa chini, alafu nimekiliverse hapa chini. Kwa hiyo kinalia tofauti. Kwa mfano nikirupu hapa mwanzoni, kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nimekiweka, lakini kwenye mixing nadhani tutakirekebisha vizuri ili kiweze kusaundi vizuri. Kitu kingine nilichokifanya ni kuadd hizi claps. Hizi ni claps za kawaida nimeziweka, baadaye nikazitengenezea automation. Nimetengeneza automation kwa kutumia hii hapa velocity. Kama utagundua zinashuka chini ili kuweza kuleta ladha nzuri kwenye nani, alafu pia zisisikike kama zinalia flat. Hicho ndio kitu kingine nilichokifanya. Kitu kingine niliahidi kwamba nitairekebisha hii hapa. Nimebadilisha kinanda. Nilikuwa na hisi kinaingiliana na kinanda hiki hapa. Kwa hiyo nimekirekebisha. Hii ndio ina saundi kama hivi yote. Hicho ndio kitu ambacho nimekifanya, lakini kuhusu hizi drum room nilizozitengeneza, niliweka reverb kwenye master track. Nilipoweka reverb kwenye master track, reverb niliyoitumia ni reverb ya kwenye Flow Studio kama unavyoiona hii hapa. Nikatoa dry zote, ikabaki yenyewe. Kama unavyoona sijatumia preset ya aina yoyote, ilikuwa ni ile default settings zake. Kwa hiyo baadaye nikaklik hapa, nikarekodi. Nikaklik hapa, baadaye nikaja hapa, unabonyeza disk recording, italenda beat yako yote ikiwa katika mfumo wa reverb. Baadaye nikaziduplicate zikawa mbili.
Hivyo ziduplicate zikawa 2, nikazileta kwenye mixer huku. Hivyo zileta kwenye mixer huku. Kwa hiyo kwenye mixer moja nikaipani kulia, nyingine nikaipani kushoto. Ukizisikiliza zote kwa pamoja, hizi binafsi naona kama huwa zinaongezaga kujaza hasa low end sana sana. Zinaongezea sana kuzifanya low end ziwe nzito nzito. Kwa haraka haraka huwezi kuzisikia, lakini hapo ukiongezea na side chaining mtu hawezi kuzigundua kwa haraka. Hivyo ni vitu vichache nilivyovifanya kwenye hii beat. Hadi hapa nimefika mwisho mpaka tutorial inayokuja ambayo tutaanza mixing kwa ajili ya kuadd effect mbalimbali. Kama bado kusubscribe, basi bonyeza kitufe hapo pembeni chekundu, au ni follow Instagram kwa jina la Aaron Beats, lakini pia kuna group la WhatsApp nimelifungua jipya. Gusa linki iko hapo chini. See you.